mbili, tatu nne, tano sita, saba nane. Nani mshindi hapo? Hakuna mshindi hapa, matokeo yote yanafanana tu. Angalia, Kibana na Koba wote wamepata nane. Baraka amepata tano na mimi nilipata sita. Unajua nini? Tunahitaji awamu nyingine ili kupata mshindi. Mshindi nimeshafika sasa. Amhitaji awamu nyingine. Subiri mimi niruke muone. Nitawashinda wote. Chezea mimi haya. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Lakini mmeamini bingwa wenu nimefika. Nimepiga ngapi jumla? 26. Mimi bingwa. Bingwa wenu. Wai. Mimi bingwa. Wewe bingwa wenu. Umesifa. Anajidai, mchezo nyota ujaisha. Mwagali tu. Mwagali. Anajidai. Sasa sikilizeni. Huyu Ngedere huyu ametushinda kwa mmoja mmoja. Lakini tukishindana naye kama timu, lazima tutamshinda. Wewe angalia pointi zetu pale. Tukijumlisha pointi zetu, lazima tunamshinda. Kweli kabisa. Wewe angalia, 8 jumlisha 5 ni 13. 13 jumlisha 6 19. 19 jumlisha 8 ni 27. Alafu Ngedere amepata 26 tu. Unaona eh? Kwa pamoja tunaweza kumshinda. Yaani lazima. Kibena umepata 8. Na Koba umepata 8 pia. Mkiruka pamoja nyinyi wawili mara 8 itakuwa 16. Sijui mmenielewa? Ndio. Mbona sijakuelewa vizuri hapo kiduchu? Hawa si wawili. Wakiruka mara 8 kwa pamoja unafanya 2 mara 8. Yaani hizi 2 uzichukue mara 8. Hii ndio maana ya 2 mara 8. Aha, nimeelewa. Ukichukua 2 mara 8 utapata 16. Hapo tutakuwa bado hatuwezi kumshinda. Labda mimi naona sisi wote hapa tukiuka kwa pamoja tutamshinda. Lakini wakiani watatushikia kamba? Ah, hiyo sio tatizo. Ngoja niwaite rafiki zangu watushikie. Tumesikia umetuita Kibena. Haya, tueleze tumekuja. Asanteni sana kwa kuja. Yaani nyinyi wema. Kila siku mnanisikiliza. Sasa sikiliza. Leo tunaomba mtusaidie kushika kamba. Tunataka kushindana tena na Ngedere. Huyu Ngedere? Mara ya kwanza alitushinda. Si unamwona anavyoshangilia eh? Hadi sasa bado anafurahia, anajifanya yeye ndio bingwa. Hajui kama tutamshinda. Hey, atamna muda si mrefu. Hilo tu? Utawasaidia. Ngedere! Wengedere! Vipi? Njoo! Vipi? Unataka tumukia tena? Amniwezi jamani. Utaona. Yaani kaa nafanya mazoezi yana. Haya, utaona. Ngedere, anza kuruka wewe sasa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, 25, 26, 27, 28. Mimi mshindi bwana. Ngedere, wewe ulisema unaweza kutushinda sisi wote. Sasa angalia, sisi wote tukiruka kwa pamoja na tutakushinda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aya! Saba tu. Mmeshindwa. Si mnaona yenyewe? Ngedere, kuwa mpole wewe. Yaani unashangilia mapema. Tukokotae kwanza. Sisi tupo wanne hapa na kila mmoja ameruka mara 7. Kwa jumla tumeruka 4 mara 7. Unajua ni ngapi hiyo? 4 mara 7.
Mimi sijui bana. Sikiliza. 4 mara 7 maana yake tunachukua hii 4 mara 7. Ambayo ni 4 jumlisha 4 ni 8. Sawa sawa. Halafu naendelea kujumlisha. Mhm. 12, 16, 20. Sawa, 24, 28. Tumepata 28. Sasa na ngedere yani. Na nyinyi wajanja. I say, noma. Mmetumia sabati kushinda eh? Haya bwana. Mwani akili ni nywele. Na sisi tunataka turuke. Nani atawahesabia kina tembo? Mimi. Au tuhesabu wote. Moja. Hii baba tumepata 0. Hmm? Lakini mpo wawili. Kwa hiyo ni 2 mara 0. Hebu kibiana kwanza tupe jibu hapo. Mimi najua kitu chochote mara 0 ni 0 kwa sababu 0 maana yake hakuna kitu. Ah, mnakumbuka ule wimbo? Wimbo gani? 0 ni nini? Show you. Hebu imbisha tena. 0 ni nini? Maana yake hakuna kitu. Aha, nitakamuelewa 0 katika kuzidisha maana yake ni. Naona mmeshaelewa sasa. Lakini sisi kuruka tunaweza kuruka mpaka asubuhi. Sasa